maksudi andani ya madina mnana zamba andani watukufu wa Komori lelo tishia Abdalla Abdu Hassan ula wambu Abdalla agwa akawoni sazo kaudi ya jailiwa yambe bal hanjia haruma yesuje wa Komori ya Haji Mbaye Swalih. Abdalla hafanya ama utubilio le taifa bal hende atamwiso hawambia ukana tishezo tila kiambao lena Idrisi bawao wojao haizo akauta kiambi shamimi ni mwambia ukaya haina mwenye nyasi ule Ulaya ujovuza mro ngazija na bunge Ulaya yabona jokaya abuka tushinda umetriza umro huo lazima hija ngojo mbisa ikamdunge Ulaya havuzumro ngazija na bungu jiundu aruma kuse Ulaya Faransa na usekwa pati lazima usikwa jota mania jehunu umro huo ngojo mbise mindu mbise mihono mbise pia bahizo wa Komori zoni za mhunda Haji Mbaye Swalih yesa akakanti au safihi daula bal kajakana ukana waluna safio ende tsoi bahata yohenda hata wakati azingaro waluna hifadhi ya hentia hatu haidharau haibonea haifedhehi ende hata mwiso akaujipermete aurenga ziungo za wandu yezikaza ujuma wandu iliye safihi hadiwaza kawo mro huo akauvuza shaka uvuza ngazija na waka ujiunda Ulaya yabole lokozo tukufa Komori izo zitimshangazeni ya ukaya Haji Mbaye izo hajitumia zengama izo hajientiza yesa ondujo ushindana siasa shamdu karenge dhamana wa daula haurenge mzaze toka yote umbadilisha umtanazifeli za kitarahafu lazima uhija walonye hifadhi ya ndani lazima wahavete haibidi unde invitation njema ujewende wajeleze mime kandami na muzambo ndo ekandami elebonebwa Haji Mbaye Swalih wakaudharawi yeti wadharamu ya daula na mkaza zifeli na mdenda ani kutina ndugu za kitarafu Haji Mbaye watuzifanye tinu watuzifanye daula ya wele lobwa haja yode mana sisi Abdalla mwambiondo rambie daula ukaya ula mjeni hawasili na uo mjeni akaubidi alalikiwa yahunde malaliko menji haizo ya kahamba ya kaurenda wezo stishangazi wandu ukana halalikiwa au harengwa jau uo mjeni yabo lazima hija ya njilwa yesale loka udharau ile jeshi yedharau ya daula yedharau ya miji yabo ya miji yopi ya nele jeshi ne daula lazima lelobo ya haja lazima ndo mjie wa mheshimu ya hunde malaliko haizo ikaudi ya kahamba ya kaurenda yodele fumvu la Haji Mbaye ngamjio aruma maksada ya vili she maksada ya vilio ngamwambio ti Haji Mbaye zahezo lazima yaondeze invitation hema dharau nele bono yakaufanya kadherewa baba mji dharau ya daula
enda hata zingare mwahele jeshi wamojanele jeshi hajimbaya kaujinika fursa na mvuu yefedhehi iwakaza zifeli iwarinda rutindu lazima leobo hajimbaya wa haja lazima wanjilwa lazima hunde malaliko maksada yangu ya pili do mwambia na ukana Wakomori mshele maudu kangari zamba wa uraji mtijamba ukaya hakurantiba wapeu kurantiba wejawu hamade sikuambishia yesa nyinyi mwarema sheigoma kamjajo malani makaushirema shamfanya ukana bwesenga mzina igoma shamfumatso kamjajo kaya wakaya wabwe matso wenyinyi wakautekeleza yengoma mfumatso wakati kawote wafumatso lazima ngari mjwaoni rieshia sinanyi rijwe namna mwakaubira rijwe namna mwakahenda yabole lo karna ujua zori mwambianu kana raili ngara aminiu ye daula mheshimiwa Azali Othman imadhamana wa wote pia lazima ruwasteki lazima ruwaheshimu na sirika ujua ze klasi ko preparewa zaka preparwa ranzi juzi rikauzirambua rikauzijua zitartibu na strategy zipreparwao mwanzao kemsijini wandu ngamwambia nukana mjihada yanga mjihada yao shaka mnauri hada sisi rakammetrizeni kamnauri hada sisi rakammetrizeni shanga mwambia nukana yabutika ujanetu shahidi ukaya uwamba ukanangu azinawe goma shamfu mato wanzike balango waondwe mato bango jojo amba kana balo wafu mato na bonga rona ukana kwa jafe mato lazima ngarjo utoa za analizi zote pia Wakomori natijamba vala jokaula ebanu mtwema na wewe na mwambiondo wakaurenge mbonzi ufungari mwe mato wambengo zino shigoma samfu mato isho Wakomori kwa na ujokana isho shigoma rirambo kana isho shigoma na minga muhambio tena ya ukaya lepambolinu nga mjoli vambua nzima kwa nzima Wakomori ngwa jo ujua ikaja na ridaza renge scotch ribazi anyo za hatu wala rikaubaya itukabala karja kawona emigala neze strategy makauzi prepare sha rikaustehi sheikalelo ngamwana ukana ngamwanza mrenge nguo ya nkudi na nguo ya majaya ya uvundu mjaze wandu banga mjomba kenywa fumatso rikada sinanyi rikaubira zenyakati rijwaze habari rivirana no wandu yabolelo kwandu ndau wao ardi wapulwa yabo kwa rishangaza sha tilelo esanga mwamini na bwezo message yangu hapa sasa hiyo na mndongozo daula mheshimiwa Azali Othman na mndongozo daula mheshimiwa Azali Othman kwezi Saidina Rais Azali Othman bwana heri kwezi mwanzishi jimla wa serikali ya mheshimiwa Azali Othman bwana heri kwezi bwana delege de la defense ni ustehiu madhamana wa daraja za juu wa hele jeshi la amani na maendeleo kwezi daula amarasa na munde tartibu uliongara aminiu kana sisi riesharmu arudhinu lazima rimstehinu na sisi wahanjume sijwa ukaya haina ndongo mduka tutujwa uzamba sino kabati siri ya jodobaki mwahandu zatu shalelo haina mdunge na wiko
ngena redmi yotimbi matangazo yoti haramu sha matangazo fundi wangu Ali Abdul Barbar Bira hanabaka matangazo shinishonode shaisho kazjantwa yabo shidotinza wandu hotinza wandu hindi domndu hamba rongo ya tubidi ya zambe domndu hamba nrabo domndu vatsa wandu shayabu wandu wona mavala wala avala jao hao bala kauzi wala ngena dingu ya lizingara wala tijao watukufa Komoro ngarona ukaya harumaze ntiza kilemengu haina ndongowo zoziano wakati wazo waze rongo za kitoto za majali kona lele mama shamimi sinatojo njipermete ninjia haruma dosie ya daula ninjie niambe hawakati ikawe daula wao ngwaone mikoti ya kidaula hiyo ngwaone wandu walone jukumu ya komunikasyon shara ili kabati mezuri zoneze kweli zahona etapu par etapu de sababishawo ya ukalelo ngetongezao nyafulani na nyafulani kekwa waru zingare daula wa isafihi kekwa waru zingare daula wa ikaze nrabo yesaze rongo hizo uwinji wa hatu lona ze telefoni rijirene kasoti pia sima journalisti na yabo wallahi ngamlavo wallahi na tawallah yakawa wajikaza kwa majournalisti wallahi miti journalisti mimi wallahi ngamlavo yekana tujoa ende saa 3 yesa miti journalisti mimi shanga mhundo msomo usoni mwa mafundi ngamjweza ladhimu mtangazaji ya zambe ngamjweza tuladhimu ngabu wandu wakwela ukana zinrabo ngebili walise ziwavaze alafu wajawela ukana hapa sale bangu ngalinjia wandu ngwa utayari wa njeze nrabo za usijini wandu wajirende ukana haribala dualone mone ya heze nrabo na uvatsa wandu bandu ngwa jomba ngwa wara onga na timengoni mwasi shari jome ya kwezi mze sirikali jome ya kwezi mze sirikali zokweli ze telefoni zinu shatonga leluri njaru male bangu la kilemengu ngarshukura ze azma ne ze judi ze mwa daula dia tongeza lelo lobanu njwa cha Islam ne mwana maulo Marekani mtukufu al-Imam Azal Uthman bwana he shahar maizo na wafashie namna lelo katila kajangu njua swari fundongo za kidaula nambe mduikao doya nambia zerongo zinu ni zambe nionise haule longa mwanue daula zerongo njoka uzamba zidunge na dzia kunga jofa endisho wanatsi shalelo watike bandhi za wandu wajibao nafasi na indini lemze sirikali huyelokana tila kile elo na jamada huyu na dobi wazingare aferi ya daula wakati kawe daula kwa jaijuliza alafu ya yambe iteheri au tebalbala sija ukwezo wa tukufu usikwa maudu wa madena mnana zambao ngamjova mbua wakauremasha igoma wahatika vala ngwazinisa wandu igoma shamfumato na vala wakaujitesha ya homatoni maudu ngamwambia niba Komori wakahamba ukana vala ngwarema wandu igoma shamfumato niwambia ukaya watorengesha wajitoma toni wajangamiza wowo hata mpaka dayabu ntukamla ku isaga sina tumu na ndugu wajofu watia shanga mzambondo ya ukaya kwezi mze sirikali wanyanyasi wa Komori diaspora tosana salamu wanyanyasi wa Chaine Libre de Comore habari za Komori Ushe Media Amnatan FM
dizembao za matangazo zonti pia uko muzitukuza muzishimu lelo amdudini mtukuze yesa lelo de la kawelewa bwa Komori ishatsonga habari za Komori yatsona mtangazaji woko havenwe na mnainu itujamba ukaya nya fulani kadha na nya fulani kadha wanroha hazo habari za Komori wambandrabo leo de la kawelewa swafa yesa haelewa ukana wa Komori masababi hao winji wandujo wapatsana harima zemba za matangazo zinu mdujo uhe akazemo nyanya ndrabo hapatsa jau watawa harumale fundo lulo ili chijomba ukaya de journaliste wa habari za Komori kabati shadu mwambiani wanyama majournalisti wanama watangazaji ya ukaya baadhi ambeza watangazaji ya mzambu uko mimi tijuaende saa 3 na miti mtangazaji ikatwa uzisa wa mwangu wa utangazaji wamba hindi yabwa mwa uziso banu ba directeur ngwa joy wona danyo nasika toto madodo mjada ule lokanga utangazaji wa mwangu wa utangazaji wamba hindi jemkati unu mrafilisha na maiju na ubati sha no amina usumu injinga mzio aba tamaudu maudu ati mabdanu kana wakamba ngware maungoma ya mfumatso wala ukajite mao matsoni wowo wajitoe maji maudu ngamjota mbaze mnanyungoi za mbazi jiri ngazo jiri shakar na ujo yeshida sina wangu ngarzambao wenza ndabo na ubati sibureni subhanallah shama uduba Komori